I want problems always. Yesu. Mganga. Eh. Tumekuwa tukimtafuta finally tumempata ndio huyu. Madam, unajua bwana yako alitoroka mochari? Bwana nani? Bwana yako. Mimi niko na bwana mimi. Uko na bwana. Bwana bwana alitoroka mochari. Kama si bwana yako ni boyfriend wako. Boyfriend mgani? Na mimi sina hata boyfriend mwenyewe. Lazima rudi. Lazima tumwambie. Bwana msiletee. Tuambie penye hapa. Boyfriend mgani na unasema hapa nilikuwa na boyfriend mmoja. Mambo ni matatu. Sina boyfriend, sina bwana, sina boyfriend. Boyfriend mgani mnaongelea, bwana mgani mnaongelea? Sasa mambo ni matatu. Neither tutoe atoe boyfriend wake. Atoe boyfriend. Ama chukue damu sahi. Na topi boyfriend. Unajibu mganga. Utawagonga nyinyi watu wawili bana. Boyfriend mgani mnaongelea bana? Utatuganga. Tuambie pige mganga. Wewe pige mganga. Apige mganga. Utafanya nini? Niambie, sina bwana, sina boyfriend. Amski. Jesus. Hey. Jesus. Ndakaje. Wewe namba una record wewe. Bodi ya record. Please don't forget to subscribe to my YouTube channel.